Mkisii mwezidie ni nani? Man. Mkisii mwezidie ni yule mtu wezi muomba jembe Saturday. Mkisii mwezidie ni yule mtu wezi lisha ngombe Saturday. Mkisii mwezidie ni yule mtu wezi ona moshi kwake Saturday. Mkisii mwezidie ni yule mtu aezi oa mtu ambaye ni wa Catholic. Mkisii mwezidie ni yule mtu ambaye aezi peleka watoto wake under Catholic school. Mkisii mwezidie ni yule mtu ambaye aezi oa bila kufanya harusi. Mkisii mwezidie ni yule mtu aezi kunywa chai ambayo kama si ya maemba ama ya millet. Mkisii mwezidie ni yule mtu akinywangi strong tea. Mkisii mwezidie ni yule mtu ajipakange mafuta na jipaka sabuni. Mkisii mwezidie ni yule mtu ambaye kunywangi pombe siku ya Jumamosi. Mkisii mwezidie ni yule mtu ambaye shule ikifungwa watoto wake hawezi kaa nyumbani, lazima waende kamburi ama waende rali. Mkisii mwezidie ni nani? Mkisii mwezidie ni yule mtu ukienda kwake kumomba pesa Saturday, hata kama wewe ni ugonjwa, atakuambia wacha sabato iise.